Utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utajikuta ukiwa na nguvu mpya na ari ya kufanya mabadiliko katika maisha yako. Ni wakati mzuri wa kuchukua hatua za kijasiri kuelekea kwenye malengo yako. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa kuongoza unajitokeza na utafanikiwa katika miradi inayohitaji maamuzi ya haraka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuwa na nguvu leo. Fanya mazungumzo ya wazi na mpenzi wako ili kuimarisha uhusiano wenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na matumizi yako, panga bajeti yako vizuri ili kuepuka matatizo ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mwili yatakusaidia kutunza afya yako na kupunguza msongo wa mawazo. Fikiria upya malengo yako na uwe tayari kubadilisha mipango yako kulingana na hali halisi. Rangi nyekundu itakuletea nguvu na motisha. Kuwa jasiri katika kuchukua hatua mpya, lakini pia kuwa na subira katika mchakato wa mabadiliko. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni lavenda, manukato ni vanila. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utajikuta ukiwa na hamu ya kujifunza vitu vipya na kupanua upeo wako. Ni wakati mzuri wa kushirikiana na wengine katika miradi ya pamoja. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wenzako unaleta mafanikio katika miradi ya timu. Tumia uwezo wako wa kusikiliza ili kuelewa mitazamo tofauti. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako utastawi kupitia mazungumzo ya kina na mpenzi wako. Jitahidi kuelewa hisia za wengine. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na uwekezaji wako. Tafuta ushauri wa kifedha kabla ya kufanya maamuzi makubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kujitolea kwenye mazoezi ya mwili kutakuza afya yako na kuongeza nishati. Tafuta fursa za kujifunza kupitia kozi au semina mpya. Rangi ya kijani kibichi itakuletea utulivu na furaha. Kuwa na subira na wenzako na jitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni rose, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya 3 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utakuwa na hamu ya kujieleza na kushiriki mawazo yako na wengine. Ni wakati mzuri wa kuanzisha mazungumzo mapya na kujenga mtandao wako wa kijamii. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa kuwasiliana utakuwezesha kushinda changamoto kazini. Tumia maneno yako vizuri ili kufikia malengo yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuwa wazi leo. Usisite kushiriki mawazo yako na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na matumizi yako. Panga bajeti yako ili kuepuka matatizo ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kujitolea kwenye shughuli za kijamii kutakuza afya yako ya kiakili na kupata furaha. Tafuta fursa za kujifunza kupitia mazungumzo na watu wapya. Rangi ya blue itakuletea utulivu na amani. Kuwa wazi kwa wengine, lakini pia heshimu mipaka yako mwenyewe. Rangi ya bahati ni blue, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni eucalyptus, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi hadi saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utajikuta ukiwa na hisia kali na hamu ya kujitolea kwa familia yako.
Ni wakati mzuri wa kujenga misingi ya usalama na upendo katika nyumba yako. Katika kazi siku hii ya leo, kujitolea kwako kazini kutaleta matokeo mazuri. Tumia muda wako vizuri ili kufikia malengo yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako utastawi kupitia kujitolea na kujali. Fanya mazungumzo ya kina na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na matumizi yako. Panga bajeti yako ili kuepuka matatizo ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kujitolea kwenye shughuli za kifamilia kutakuza afya yako ya kiakili na kukupa furaha. Tafuta njia za kuboresha mazingira yako ya nyumbani. Rangi ya samawi itakuletea utulivu na furaha. Kuwa na huruma na mwema kwa wengine, lakini pia jali mahitaji yako mwenyewe. Rangi ya bahati ni samawi, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni rose, manukato ni vanilla. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya 5 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unapata nguvu ya kuongoza na kupiga hatua kubwa katika maisha yako ya kitaalamu. Wakati huu utajikuta ukiwa na motisha ya kutosha kuonyesha vipaji vyako na kuongoza kwa mfano. Katika kazi siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kuonyesha ustadi wako kazini. Uwezo wako wa kuongoza na kuchukua hatua utakuletea mafanikio. Hakikisha unatumia ushawishi wako kutimiza malengo ya timu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuwa wazi leo. Ni wakati mzuri wa kufanya mazungumzo ya kina na mpenzi wako, hasa kwa kuzungumzia malengo yenu ya baadaye pamoja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwepo wa fursa mpya katika eneo la kifedha unakuja. Hii ni siku nzuri ya kuwekeza au kupanga mipango yako ya kifedha kwa umakini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kujitolea kwako kwa afya yako kutaleta matokeo bora. Fanya mazoezi kwa msukumo wa ziada ili kujisikia mwenye nguvu. Leo kuna uwezekano wa kukutana na hali mpya na changamoto. Tafuta njia bora za kuendana na hali mpya na kugeuza changamoto kuwa fursa. Rangi ya dhahabu itakuletea furaha na nguvu. Hii itasaidia kuzalisha nishati nzuri na kuongeza mvuto wako. Kumbuka kuwa na usikivu na busara katika mazungumzo na wenzako, na epuka kujihusisha katika migogoro isiyo ya lazima. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni jasmine, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya 6 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utajikuta ukielekeza nguvu zako katika kuboresha utendaji wako. Ni wakati mzuri wa kupanga na kutekeleza hatua zako zitakazokupeleka mbele. Katika kazi siku hii ya leo, muda huu ni mzuri kwa kufanya kazi kwa bidii na kujitolea. Utashinda changamoto yoyote utakayokutana nayo kwa kutumia ustadi wako wa kupanga na kutekeleza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya sasa inatoa fursa ya kujenga misingi thabiti katika uhusiano wako. Fanya mazungumzo ya kina na mpenzi wako ili kufahamu zaidi kuhusu hisia zenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kuweka mipango ya kifedha. Fikiria kuhusu usawa wa matumizi na akiba ili kujihakikishia ustawi wa kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kujitolea kwa utunzaji wa afya yako kutaleta matokeo mazuri. Mazoezi ya mwili na mlo bora yataimarisha mwili wako na kukuweka katika hali nzuri. Hii ni siku nzuri ya kujitolea kwa miradi muhimu ambayo imesahaulika kwa muda mrefu. Rangi ya kijivu itakuletea utulivu na ukomavu. Kuwa na nidhamu na mipango yako ili kuepuka mkanganyiko na kuboresha mafanikio yako. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni vanilla, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya 7 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
Leo utakuwa na nguvu ya kupambana na changamoto yoyote inayokuja. Ni wakati mzuri wa kutafuta suluhu kwa masuala yanayohitaji umakini na umoja. Katika kazi siku hii ya leo, hii ni siku nzuri ya kufanyia kazi miradi ya kikazi. Ushirikiano na wenzako utafanikisha malengo yako kwa haraka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuwa wazi leo, na hii itasaidia kujenga uhusiano wa kina na mpenzi wako. Usisite kushiriki mawazo yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni wakati mzuri wa kuangalia jinsi ya kuwekeza kwa usahihi. Fikiria kuhusu njia mbadala za kupata mapato ya ziada. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kujiingiza katika shughuli za kijamii utakusaidia kupunguza msongo wa mawazo na kukuza afya yako ya kiakili. Tafuta njia ya kushirikiana na wengine katika kufanya mabadiliko katika mazingira yako. Rangi ya blue itakuletea amani na usawa. Kaa na watu wanaokuza mawazo yako na epuka watu wanaozuia maendeleo yako. Rangi ya bahati ni blue, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni lavender, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo hii ni siku ya nguvu na ushawishi mkubwa. Utakuwa na uwezo wa kuhamasisha wengine na kuchukua hatua zinazohitajika ili kufikia malengo yako. Katika kazi siku hii ya leo, ushawishi wako kazini utajitokeza. Utapata fursa ya kuongoza na kuhamasisha timu zako kufikia malengo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuwa na nguvu leo. Ikiwa unahitaji kumfahamu mpenzi wako zaidi, hii ni siku nzuri ya kuzungumza wazi wazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na maamuzi ya kifedha. Hakikisha unajiandaa kwa hali yoyote itakayojitokeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya mwili leo ili kuboresha afya yako. Kufanya jambo unalolipenda kama michezo au mazoezi kutakuletea furaha. Tafuta njia za kujiimarisha mwenyewe na kufikia malengo yako kwa kujitolea na bidii. Rangi ya giza itakuletea nguvu na uthabiti. Hakikisha unafanya vitu vinavyokusaidia kujijenga na kuepuka mambo yanayokukwamisha. Rangi ya bahati ni giza, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni cedarwood, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi hadi saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utakuwa na nguvu ya kuchukua hatua kubwa katika maisha yako. Usisite kuchukua hatua za kijasiri kuelekea malengo yako. Katika kazi siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kuhamasisha na kuongoza timu zako. Msaada wako utaleta matokeo mazuri katika kazi zako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuwa wazi leo, na hii itakusaidia kuelewa hisia za mpenzi wako kwa undani zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na matumizi yako leo. Hakikisha unafanya maamuzi ya kifedha kwa umakini na uangalifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kufanya mazoezi ya mwili kutakuza afya yako na kukuza nguvu zako. Fikiria njia mbadala za kupata furaha, labda kupitia safari au kujifunza kitu kipya. Rangi ya dhahabu itakuletea furaha na mafanikio. Kuwa jasiri katika kuchukua hatua na zifuate kwa uthabiti, lakini pia hakikisha unajali afya yako. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni peppermint, manukato ni cinnamon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni hadi saa 4 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utakuwa na uwezo kufanikisha mambo mengi kupitia nidhamu na uvumilivu. Ushirikiano na wengine utakusaidia kufikia malengo yako. Katika kazi siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kuleta mabadiliko katika kazi zako.
Tafuta njia za kuboresha michakato yako ya kikazi ili kupunguza mzigo na kuongeza tija. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuwa wazi leo, na hii itakusaidia kujenga uhusiano bora na mpenzi wako. Usisite kutoa msaada wa kihisia kwa wale wanaokuzunguka. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kufikiria kuhusu mabadiliko katika mipango ya kifedha. Kuwa na busara na unahitaji kuangalia hali ya kifedha kwa umakini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mwili ya kawaida yatakusaidia kujisikia vizuri zaidi leo. Fanya mambo yanayokusaidia kujisikia mwenye nguvu. Kujitolea kwa mazumuni yako ya muda mrefu kutakuletea mafanikio. Hakikisha unatumia muda vizuri ili kufikia malengo yako. Rangi ya kijani itakuletea furaha na usawa. Hakikisha unafuata mipango yako na kuwa na ustawi wa kifedha na kiakili kwa kulinda nuru yako. Rangi ya bahati ni kijani, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni rose, manukato ni pine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utajikuta ukichukua hatua muhimu katika kuboresha hali zako za kijamii na kazi. Uwezo wako wa kufikiria kwa ubunifu utaleta matokeo mazuri. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni wakati mzuri wa kuwahamasisha wengine kwa mawazo yako. Utaona maendeleo makubwa katika miradi ya timu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuwa wazi leo, na hii itakusaidia kujenga uhusiano mzuri na mpenzi wako. Piga hatua katika uhusiano kwa kuonyesha upendo na uaminifu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria kuhusu fursa za uwekezaji ambazo zitakuletea mapato ya baadaye. Kuwa na mtindo wa kuchambua vizuri kabla ya kufanya maamuzi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi na mbinu za kupunguza mfadhaiko kama vile yoga zitakusaidia kuendelea na kuwa na afya bora. Uwepo wa mabadiliko unakuja kwa kasi. Hakikisha kuwa tayari kwa kila jambo litakalotokea. Rangi ya shaba itakuletea nguvu na ustawi. Zingatia mawasiliano ya wazi na uaminifu katika uhusiano wako ili kuepuka matatizo. Rangi ya bahati ni shaba, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni lavender, manukato ni cedarwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mezani na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utapata nguvu ya kubuni suluhu mpya kwa changamoto zako za kila siku. Uwezo wako kuona mambo kwa mtazamo wa kipekee utaleta mafanikio. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kubuni mbinu mpya za kukabiliana na kazi zako. Tafuta njia mpya za kushirikiana na wenzako ili kuboresha matokeo ya timu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni wakati mzuri wa kueleza hisia zako kwa mpenzi wako. Mazungumzo ya wazi yatasaidia kuimarisha uhusiano wenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unazingatia mipango ya kifedha ya muda mrefu. Usifanye maamuzi ya kifedha bila kufikiria matokeo yake. Upande wa kiafya siku hii ya leo, leo jifunze kubalansi kazi na mapumziko. Jitahidi kuwa na wakati wa kupumzika na kufanya mambo unayoyapenda ili kuimarisha afya yako. Jifunze kuchukua hatua wakati wa changamoto. Kama hali na kuwa ngumu, usikate tamaa. Rangi ya samawati na kijani itakuletea amani na mabadiliko. Kuwa na mawasiliano ya karibu na watu waliokuzunguka ili kuongeza nguvu yako. Rangi ya bahati ni kijani na samawati. Nambari ya bahati ni 6, mafusho ni riang, manukato ni vanilla. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.